nimemwambia. Kinoma anambia tena anga. Nimepata akio mzuri. Sasa mabogo. Nimekuja na sasa kukani hii sasa. Nimekuja na niachilie. Ngoja. Niachilie. Sana mama, simumpiga. Sini mama yangu atoka hapa. Atana mama. Si umempiga. Sasa ona. Tumwekelea kwa kitu. Sasa mama wenyewe unaletea mama. Sasa ona. Na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo kama amekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini? Hello my good people. Welcome back to Senior Dev Show. Kama kawaida watu wangu tuli agree. Kazi ni daily service. So guys, mimi niko maeneo tu ya Kenya. Nimeweza kupigiwa simu na Soso. Akaniambia nikifika kanisa iko hapa ya PCA. Nimpigie simu. So mimi nimefika nikasema nipige introduction. Ndio alikuwa ameniambia juu ya Kwale. Nikiangalia naona Kwale iko hapa. Simulisikia alisema aje? Nimepeana siku tatu. So mimi guys nataka tuende tusikie. Acha kwanza nimpigie simu. Nisikie anasema vipi. Kwa sababu guys siku hizi ni kubaya sana. Soso alisema tusiende polisi. Yeye anajua Kenya tafa. So leo akanipigia simu akaniambia leo tusipatane studio. Nataka tupatane kwa kichaka ama kwa Kwale. Yeah, Kwale. Hata ukiangalia huku guys magari ziko mingi sana zimetoka Kwale. So guys. Yes, Soso. Yes, Soso Charity. Yes. Nimefika. Nakisia gani? Unajua ukijia unaweza potea huku. Unajua uliniambia uliniambia nikifika PCA penye iko nikwambie nimefika. Hello? Nasema aje? Si uliniambia nikifika hapa nipande kwa hii ni mlima iko hapa nikifika hapa PCA niko hapa. Hiyo kamili makapo hapo kuna na tarehe kwa nitakuwa na kwa mtaona. Nikuje aje? Unaona hapa kuna kamili ma. Eh. Nisha panda kwa hii mlima. Marisha hiyo kamili ma yote. Eh. So nikuje straight. Hello. Ukamalize. Oh, nikuje like ni kama naenda aje sasa nita. Unateremuka na uchi kidogo kuko na pahali kuko na kwa leo hivi. Oh, ni kama nateremuka. Juu nimeulizia nikaambiwa kwa radio hii. Kidogo lakini pia tarehe niko kabisa. Okay, director kuja. So guys, nimesikia Soso anasema kwenye nataka tufatane. Hey. Tunge huku eh. Hey. Nini huku ba? Hey. Guys. Soso anasema tupite hivi. Sijui itakuwaje. Nalita kwa kichaka ba. So guys Kwale iko wapi? Ukiona Kwale kubwa uniambie, juu anasema kwa Kwale. Sisi ni mawe za Kwale hizi. Ama naona aje? Ah, hata die ule. Eh. Hey. Nimekuona. Umemzoom. Hebu mzoom. Watu wanataka kumuona kwenye yako. Haya. Hey, so guys Let us do what it is necessary. Nimekuona Soso. Acha tuone venye itakuwa. We. Guys Soso wako hapa. Sijui bwana amenita kwa kichaka. Nipita wapi? Nipita huku. Yeah. Ama ukuje hivi tuonane. Si ukuje. Bwana umekaa kwa kichaka Soso. Ama nikuje hapo. Acha nikuje hapo uniambie nini unafanya hapo. Yeah. Unafanya nini kwa kichaka? Si mimi naona hii kichaka. Yeah. Yes. Tupite hapa. Director utaweza kusuka. Soso. Yeah. Unafanya nini huku bana? Eh. Yeah. Nikotia. We? Yes. Hello. Mimi unafanya huku? Huku. Kwaje? Ujue usiku na nyoka na nyoka huku. Eh. Eh. Kuna nyoka? Kuna nyoka lakini tunakaaga zote pamoja nazo. Eh. Eh. Okay, niambie Soso. Tukae wapi? Tukae hapa tu. Tukae hapa. Jo mimi napenda kukaa pahali popote mimi. Eh.
Anita ataenda kuvua. Jo niko na msichana anaitwa Anita. Ataenda kufua. Kwa lazima nichunge. Nichunga. Tukwaje hapo director? Soso, niambie. Mimi niko poa. Shika simu, nisikie simu leo. Ulipata kasimu eh? Nilipata kasimu. Nikwambia lazima nikubaye simu. Aki ulifanya mzuri. Na Mungu ni wa maajabu. Thank you. Yes, umekuaje soso? Niko poa. Mbona unaniita kwa kichaka leo? Nimesema, si nilikwambia waniambie. Ai, si, sasa unaogopa nini? Hizo nyoka tu ni bora ni uchokoze. Kama uchokozi nyoka hata mnakuja kulala pamoja na wewe, hata ni mzuri kuliko ubwa. Oh, nyoka ni mzuri kuliko ubwa. Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu hata ujue uwezi kunikaribia. Ubwa itaenda idara na huko ama iende kutembea pahali inaona pahali itashibia. Kweli. Lakini nyoka iwezi toka karibu na wewe. Haiwezi ikatoka. Yes, so niambie. Nilikuambia watu wangu niliwapea siku gapi? Tatu. Na hakuna hata toka hiyo siku tatu hakuna mtu amejileta. Na nikakwambia mimi sita gojea tena. Juu nimewapea muda mrefu mimi nasubuka tu. Ninakula tu shida na ninaambia ninawapebeleza lakini nikasema wacha nichukue jukumu. Nichukua ile nilichukua. Niliwapea siku tatu. Rudisha shaba yangu. Sasa kurudisha. Na nikawaambia mimi hadi mtaenda hata kama ni mtoto wangu mimi sina shida na yeye. Hata kama baba yako ako, baba yake yako, nigizaa mwingine kama yeye tu. Kwani hiyo sio shida. Na si ati kitu ati inafanya ati ni shida ati nikijiweka nini? Jiweka stress. Hai, sasa stress imeisha. Ati stress imefanya nini? Imeisha. Nimefanya vile nimefanya. Na hata sijui sasa vile itakuwa. Juu hata ninasikia sijui kijana yangu si ndio alienda kutoa nini document zangu. Na unajua nimempebeleza muda mrefu. Niambie tu maji wangu. Niambie tu. Aniambia mamu mimi sina kitu. Mamu mimi sijajua kwani mimi mamu ndio nakuweka ngia. Na yeye mwenyewe hiyo nyumba nilikwambia siwezi fuga nyumba kama yako. Kweli. Sasa mimi nisema si kuchagua mama Charity ama Charity ama baba ya ama huyo mwana wangu. Si kuchagua niwaambia. Hani nitaenda. Na nikwambia habari ya kanisa usiniete kanisa mimi. Hiyo kitu ndio nilisema. Wacha nifanye ile hata nilisema sikia nikikwambia hata kotini sitaenda. Juu sasa hiyo nikienda maneno ya kotini itaniweka dakika ya mwisho huyo jaji mwenyewe anataka kupakwa sina kitu ya kumpaka. Si anataka gogo na sina. Sasa mimi nifanye nini? Ile kitu iko na rais siwete pale unajua. Na nimejua. Niliambia niliuliza mama wengine wakaniambia basi fanya hivyo wakaniambia Unaenda pale unajua. Si ndio? Ukienda ukimaanisha unamaanisha nini? Hai. Wewe una shida ukiuliza. Si utaji watajileta wao wenyewe. Sina si hata nasikia mwanangu sijui amekuwa wazimu na huko chini hata sijui ni wapi hali yako. Ndio alichukua document. Wale wote tu walikuwa wameshika hiyo document na huyo hata na huyo msichana wake hiyo Charity. Hata mimi napewa maneno na watu huko kwa barabara. Lakini siogopi nini wala nini. Siogopi. Lazima warudishe shamba yako. Lazima. Hiyo kitu nimewapebelezea sana. Nimejaribu kuita. Na hata sija haiye baka warudishe. Niliwaambia niliwaita wote kifamily. Nikaambia lazima niambie pahali nani mliuzia shamba. Wakakataa. Kwanza hiyo kamsichana ulisikia vile karini tusi? Hata kanataka kunichapa. Vile kanachapaga mama yake. Ndio kanafikiria mimi ndio akatanichapa. Hata huyo maina wangu tangu ni mzae aje niruza kidole hivi. Lakini huyo mtoto acha watajire pahali saba yangu iko. Na mati haya nimekwambia sasa saki kujua wangu. Staki kujua ama ni wangu ama sio wangu. Ifo tu.
Na ile nifanya mimi ndio najua. Mimi ndio najua. Sitaki yu, ni kama yani wanaona mimi wanaona yani wananibeba ujinga. Mimi sijuagi kitu. Wao ndio wamesoma sana. Mimi hata tulifika standard 1 tukamaliza shule. Baba yetu alikuwa akisema wewe somesha wasichana juu wataenda kuoleka kwa wenyewe. Sasa sisi tu kusoma. So unataka kumaanisha umefanya nini? Haya. Kwambia tu hadharani. Hivi nilisema nilikwambia sitaenda kanisa. Sitaenda kotini. Na nilikwambia mimi wacha nifanye ile kitu nafaa. Niliwapea siku gapi? Siku 3. Yule amefanya hivyo akuja niambie. Akuja niambie soso mimi ndio niko na shaba yako. Ama soso mimi ndio ndirusha shaba yako. Lakini wote walinyamaza. Wote. Kuuliza hivyo, si uliona? Kweli. Kwa studio hata karibu anichape. Na ndio uliona nikifanya matendo. Unajua yani nilikuwa nikitaka kumaliza hao wote na hiyo mali. Lakini Mungu akanisaidia. Ni vile tu ati walipotea. Kasa hata nasikia hata vile nimefanya sijafanya kama nimefurahi lakini ni vile yani ninasikia yani siwezi kuwa nikilala kwa kisaka na mtu alikuwa na nyumba yake. Sasa unauziwa kama umeaje? Hawezi kubali. Siwezi kubali. Na hiyo kitu ndio imefanya nikuite. Na ndio nimekuita, ndio nikwambie. Tawio kijana wangu nasikia tayari ni mmoja wao. Na injalisi hata amekama amekuwa wazimu, injalisi, na hata sioni kitu. Kwa sababu hiyo mtoto alikuwa kitaka kuniagaisha, mpaka dakika yangu ya mwisho. Yani wanataka kunisika kama sija kufa. Aje, ulisikia aje, wewe. Senior, acha nikuambie. Mimi nisema, hata kama ni wangu, sitaki kujua. Kama yeye ndiye alifanya hivyo, nataka wanieleze, wataniambia. Wataniambia. Wataniambia ule mwenye ameuza. Maina amekuwa wazimu aje. He, nasikia na vijana wake walika yake na huku. Tianaonekana huku sijui ni kwa mashaba analala huko. Sitaki kujua analala. Hata mimi nalaga kwa kisaka. Amekuwa wazimu. Si ndio? Kwani amerogo? Nilikwambia nilipatia siku 3. Kwani nilikuwa nikitaka kwenda kufanya nini? Nafikia nilikuwa nimeenda kufanya nini? Wakati nikwambia tasitaki hiyo nini mapasta zako, uliko kiniambia mahabari ya mapasta. Pani nikiwafanya nini? Nimechukua ile jukumu nafaa ienda haraka. Lakini kotini tashidaga nikienda kotini kila wakati kotini. Ni mahabari ya kotini kila siku. Ama maobi kila siku naambiwa ati niende maobi kila siku. Ay, yo. Nataka kitu inaiva haraka. Unasikia kuiva haraka? Ni kama kuwekelea mayai kwa jiko dakika moja hata ukiweka kwa nini? Kwa mnaitaga aje? Mohu. Unaitaga jifu. Unasikia ikiitwa jifu. Inaiva haraka. Ukiweka jifu, ukiweka mayai kwa jifu. Si inaifaga haraka. Inakwaza inaifaga na makorogosha. Inaitaga makorogosha ama inaitaga aje? Itaiva haraka kuliko kuweka kwa moto. Haraka. Suwa wewe soso ni kama unajaribu kutuambia umeroga hawa watu. Nilikwambia niliwapea siku 3 wakuwa wameniambia ni nani ameuza hiyo shaba yangu. Na umeroga nani? Wote watatu. Maina wangu na Charity. Na Maina na Mama Charity. Paka Mama Charity umeroga. Nimesema hivi, bure mwenye aje aguza hiyo kitu haiwezi msika. Unaelewa? Kama uja usikana na hiyo pesa, hakuna kitu inaweza kushika. Lakini kama umegusana naye, utajionea. Niwapebeleza, aiwe, kuna kubebeleza hata mtoto. Kwanza hiyo Maina wangu. Na vile nimpebeleza, naye mwenyewe ndio alijua hizo vitu ni yeye alitoa. Akaenda akapelekea hiyo mtoto yake. Tutaonana. Paka warudishe. Nataka shaba ama pesa. Mimi nataka shaba, sitaki pesa. Pesa hata mimi zamani nilikuwa nimepata pesa mingi sana. Na hiyo kitu nilikuwa nikinua nilikuwa na pesa. Na yule ambaye aliuziwa imekuaje kwake? Si hata pamoja hata yeye kwa hapo katikati. Mwenye ameguzana na pesa. Yeye mwenye na shamba. Na shamba.
Mimi nataka tu mchanga tu. Sitaki maneno mingi. We? Naifu tu nimesema. Iyo wananipeleka hivi hivi kwa naona, kwa sababu wanaona mimi ni kama makamzai. Ati kwa sababu wanajua Kisugu na mimi sijui Kisugu. Wanaweza kaa, ninaweza kaa hapo nisikie yani ile Kisugu wanaongea hapo. Mimi ni waondoke kwa sababu nasikia nikisikia Suzi, Suzi. Sasa nasikia na mimi unajua ninafikiriaga Suzi ni kusini nini? Ile inauzaga kwa duka ile mtu anakuraga ugali naye. Inakaa nasikia gai Suzi sijui nini anajifanya nini? Mimi nafikiria pengine tutapikiwa Suzi. Kwa hivyo ni Suzi. Na sasa huyu Maina. Uliambiwa na nani? Yaani ama uliambiwa saa ngapi ya kwamba ako na huku ni kama mwana wazini? Sio wajifiche na rika yake. Unajua kwa ananiitaka mama Maina ni kwa huko kwa barabara. Asa kujua jua huko. Na mama Maina ni aje? Hapi ya poa. Manjina Maina. Kwa huku siasa hivyo. Nimeona mkijana yako na huko. Sijui ni nini amefanya. Amina kauliza. Kwani amefanya aje? Pana tumemuona huko na huko chini. Kashidwa. Hata kama wamemuona na huko chini, hiyo ni shida yangu. Hiyo sio shida yangu. Nimejaribu kumpebeleza. Nikawaambia sikutaka, si walikuwa wote familia yangu yote. Yaani kama yani walikuwa akiona ni kula tu nakuraga mdomo. Lakini wa Joso so kulingana na venye najua. Huyo ni mtoto yako. Na inafaa kwanza hata ujue hali yake. Bibi hata tuende tumuone kwa sababu kusema ati kumuona nitamuona. Kumuona nitamuona lakini kama haja niambia hiyo shaba iko na hiyo shaba ameuzaji ama hiyo shaba amepeleka wapi ama hiyo shaba amepea nani tutaelewana na yeye. So ni kama umemharibu kichwa that is. Niliwapea siku gapi? Siku tatu. Nataletea unaambiwa kwa. Mimi hata sitaki kujua pahali kila mtu wako. Unataka utafutwe. Hata hawa naweza nitafuta vile nimewatafuta. Na watajua aje. Mimi vile nawatafuta hata hawa watakuja kunitafuta vile wani nini? Vile nawatafuta. Nimechoka kwa kuta kwa hey, nimewatafuta hii wewe unasema nini wewe? So ni kumaanisha tunaweza enda tumuone. Ninasikia haya kona hapa hata nimepitia hapo na nikamuona huko kama amelala huko kwa nyasi lakini si hata sikumuongeleza kwa sababu sikuwa naaje na yeye. Mimi hata akitaka kukufa si akufe tu. Tunaweza enda kumuona. Na bunisaidie na simu. So unataka kumaanisha ya kwamba Maina penye yako kichwa yake imeruka. Hiyo abia wote waguruke kwa sababu nikisia ndio nijue mwenye kuuza shaba yangu. Hata nilikuwa nikitaka wakule nyazi waende walime hiyo na hiyo meno yao huko kwa shaba hiyo. Lakini nikaona pana. Wacha wajilete, watajileta, watajionyeshana. Nikukaa na yani unakaa na mtoto hiyo mali yote ni yake lakini yeye ndiye anachukua title deed anapeleka anapeka hiyo msichana yake. Kwa hivyo ni kama kuniua kama nimesimama. Wanaua nani? Hata wakati ya mauaji tu kukufa. Sasa wale hii sio sita ai. Sitakufa. Basi sasa nimebakisha. Sitakufa na hiyo kama sikukufa hiyo wakati. Niliwaambia sitaki kujua wangu ama sio ule wangu. Na nyinyi wote niliwaita kama family. Hakuna mtu alisema. Hakuna mtu aliongea. Walisema mimi niko na stress za kwangu. Stress za kwangu zimetokea. Sasa ndio wako na stress. Mimi siko stress lakini watanipatia. Tunaweza enda kumuona. Tuamke. Kinyata hata nina sido tunaenda kumuona ya nini? Si akufie huko tu kwa hiyo mashaba. Twende tumuone soso. Maybe anaweza sema ukweli. Bibi anaweza sema ukweli. Lakini uongee na yeye kwa sababu sasa mimi hata nasido tunaweza ongea na yeye na nimempepeleza kwa sababu hiyo kitu hiyo mali yote ni yake. Hiyo sababu kwa nini yangu? Nitakaa naye mpaka dakika mwisho.
Baadaye yani afikiria yani ile nitakaa miaka mingi mingi kidogo na hiyo shamba najua ni yake na watoto wake. Ana sasa yeye mwenye ndio yani anachukua jukumu ya kwenda kuchukua hiyo makaratasi aende apatie huyo mtoto wake. Sijui huyo mtoto wake alimpatia nini. Twende tukamuone, tukimsikize. Sawa. Nasikia ni kama ninaweza sibo kwenda kumuona mimi. Enda wani kuabiria pahali yako, wende wewe. Sasa tuende. Unajua mimi sasa wewe ndio ulimuona. Kuabia pahali yako, wende. Alafu unajua siwezi mpata nikiwa peke yangu. Itakuwa ni kama hakuna kitu tunafanya. So tukiwa na wewe, maybe mnaweza ongea na yeye. Remember by the end of the day huyo ni mtoto yako. Maana mtoto ambaye maybe ulibeba mtoto wangu ananifanyia hiyo maana mtoto wangu iwe kamulea ukamnyonyesha kubuka by the end of the day bado ni watoto wako. Kama so kama twende tumuone. Unajua nikikua nimebeba kitu kama hiyo confirm to ourselves nikitoa vyenye iko. Kama nikijua wakati unajua sisi wakati hiyo tulikuwa tukijua kutoa ni nini. Vyatoa mimba. Kama nikijua. Lakini wakati hiyo sisi tulikuwa tukijua kwa mtu anatoaga namna gani. Kwa sababu ni mtu nimeona atakunikula akiba dakika mwisho. Na amechange wakati alikuja huku wakati alikuja huku. Kuna Nairobi huko. Kuna Nairobi. Sasa tuende tukamuone. Tafadhali tu. Najua roho yako ni ngumu lakini tuende tu tukamuone. Please of your kindness. Sawa. Utakubali. Tuamke soso. So guys, umesikia venye soso amesema. Anasema ya kwamba maina pahali ako ni kama kichwa yake imeruka. Sijui kama ni ukweli lakini itabidi tu tuamke soso. Twende tukajikonfirmie wenyewe. Soso amuka. Lakini mimi soso sina ubaya na wewe. Mimi sina ubaya na wewe. So usinipanish. Ni sawa? Ni sawa. Umeni promise. So guys, stay tuned. Director tuishie.